Ready? I'm going for mass. This is the place every, I think their market day is Saturday, so there are many people here, but this time there's no people. So this road is going to Uganda, this road is from Kenya, and this road is to Uganda. Kuna maji, water, habari, salamia, mipata maji. This is the river where the source of water, people are taking water here, but this time is dry. So this is the road. This is the place where I used to have my mission. Now I am going to the place called Kanyeros. It's the border to Uganda and Kenya. Stop to give some lift of the people. Mongolia. Kupua. I stop to give lift. Poisho. Poisho naman. Eh, watoto. Anago pa. She's afraid. Wete kanisa. Wete kanisa. We are going to the church. Punga, punga sana. Saranyuka. Saranyawo. Naman. Wait, is sukul? Ah, what is it? Prayer day, what to do? Ah, okay. Ang gulo na, ngala pukot, mot. Ngala na pukot. Ikoro ninyo. Ikoro ninyo. Ngala na doon. Ngala na. Lugro ninyo. Gula na ang kamar, ang kahit. Hey, kao ninyo, kita. Gula na. Ndu na kata. Anya da ati di si. Ai. Eh, ichini karko nyo. Katikis. Eh, motyo. Oi. Oi. Uchan padre nyo po kuchilipay. Ai. Ah. Katikis. Ah. Katikis. Oi tay ni. Ha? Katikis. Iwa. Ewa. Oi. That is the church. Eh, lakini. Now my cup was taken by my friend. Now he has a new cup. I give to him. Now we are arriving in the place called Kanyeros. That is the church, Kanisa. Church. Kanisa, yeah, to the church. Asante! We arrive! Saranyawo. In the place! Habari! We arrive! Leo kukwa
Yes. Saya ini merempuh sana. Beautiful, very beautiful. Mengara. I arrive here. They welcome me. Habari. Oisho. Habari yenu. Jambo sana bro. Jambo. Habari. Nzuri. Salamia watu. Watu. Nafurahia. Siku ya maombi ya watoto. This is now the church called Cañeros. This is the place I arrived. Well, I thank the Lord. And this place is border to Kenya and Uganda. And in this part where still there are many Pokot people. And this is our chapel here, Cañeros. The children are getting ready for the mass. Habari. Uko tayari ama bado? Una cheza. Ah. This is our chapel inside. Here I'm going to celebrate my mass. Now I am about to start my mass. I'm still waiting for some people because they have requested if I can wait for them. Now I am with the students. Hi, hello. Hello, Apari. Nasasa sa ito na ang gujia wato kabla kuan sa misa yeto na wao ni wanafunzi wa alleluia dancers. These are the students. They are getting ready for the mass. They are going to dance with me. Kwajina la baba na la moana la rohom takatifo. Amen. Nema ya bona wetu Isu Kristo na opendo mungu baba na shirika wa rohom takatifo vewe na nyinyote. Amen. Habari yenu. Nzuri. Unafurahia? Nzuri. Leo tunafurahia sana kwa sababu sana. Nzuri. Tunashukuru Mungu. Na pia leo ni muhimu sana kwa sababu watoto wetu wa class 8 pamoja na class 6 na tutapanya maombi, siku ya maombi, siku ya kushukuru, siku ya shukrani pamoja na wazazi na wanafunzi na pia kila Mkristo. Tunashukuru Mungu kwa zawadi za maisha ya hawa watoto wetu. Na kama Mkristo hapa Cañeros, tunashukuru Mungu siku ya leo tunaomba pamoja. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustelishwa kudumisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nani ndugu zangu. Thank you.
done the mass. Ready to go back to home. Lava muli sa mga tarot fugo. Kuya Irene, asante ni sana. Serenya wo, asante. Okay. Now I am going to say goodbye to them after the mass. Bye. Asante ni? Asante. Mimi nainda. Asawa, asante. Panaponsi, asante. Munggo ako bariki. Now I have say goodbye to them. Now I am ready to go to start.